sikukua vile mvua ilianza kunyesha. Nilikuwa nimetoka kidogo na mtoto. Kukuja ndio majirani wakanipigia simu, wakaniambia vitu imechukuliwa, nyumba imepomolewa na maji. Kukuja sikupata kitu. Pata kila kitu hakuna. Vitabu ya mtoto, manguo, viti. Nilikuwa zimeenda kila kitu. Bali pa kulala hakuna, nikisi tu ilibaki. Nisaidie bali pa kulala sana sana. Manguo na vitu ya vitabu ya mtoto hivyo. Watoto wangu ni wadogo na vitu zangu zote hakuna kitu tutajaribu kuokoa. Na naomba Mungu ya kwamba mtu mwenye anaweza kuwa na usaidizi yote ya kifedha, chakula na mambo mengine, naomba atusaidie. Kwa sababu hatuna mbele kwa sahi wala nyuma. Ile ngozi kwa mwili ndio tuko nazo paka sahi. Hata kulala ilikuwa shida. So tunaomba waheshimiwa wetu, naomba watusaidie na wakuje wajione vile kinyakulienda. Kuna wamama vile tunaongea sahi, nguo zao ambazo walikuwa wamevaa kuanzia jana hadi wa leo ndio wako nazo. Kwa hivyo hawa mama wanahitaji misaada ya mapema. Sitaki kusema ni nguo gani manake mnazijua. Tunataka pia muwasaidie katika kuwaletea, kama ni kuna wale ambao wako na watoto wadogo ambao walikuwa na diapers zimeenda. Kwa hivyo wale ambao waisani wote ambao wanaweza kuwasaidia wamama hawa waweze kuwasaidia kwa misaada mingi, diapers, clothing na pia food. Kuna watu pia niliona unga, mtu alikuwa na unga yake kidogo, ameweka unga kilo 2 kilo 5, hiyo unga iliingia maji. Jambo lingine ambalo pia naweza kusema, wakati haya maji yalikuja yaliingia kwenye vio choo zao na ikabeba uchafu. Kwa hivyo we need proper medication ambayo hawa watu, manake sasa magonjwa mengine yataanza kuibuka hapa. Watu ambao walikuwa naishi upande wa juu waliathirika kwa sababu mafuriko ilianza kwa shamba ya mzungu upande ya juu na ikateremuka na ndio ikaingia kwa hii nyumba. Na mwathirika ambaye tuko na yeye ni huyo madam hapa, maji iliingia direct kwa nyumba na ikabeba kila kitu. Hizi vitu ambazo tunaona hapa sio zake, zake tayari zilishabebwa kila kitu. Ni bahati mzuri familia yake iliepuka hiyo janga. Na kama serikali ya county tumeongea na department ya disaster management na tulielewana kwamba ni vizuri wakuje kesho on Monday ili waweze kujipanga vizuri, waweze kumsaidia ambaye ameathiriwa na pamoja na wengine. Sio yeye peke yake ameathiriwa, hata jirani wake hapa kuna watu wamepoteza vitu zao za nyumba. Sufuria, unga, malazi, hata nguo zilibebwa na maji. Komari tuwaji tago Jackson Gatero, ndamo hoya, alia oothe magi korona uteithio, matu teithie. Tadu iduishi yothe siya haa, utiri kiri uturaya, utiri wikati, kutukute kwe kuwaya, untuwa mohoya, ato ogole itu, matu teithie, toto tiri odogu tiki, tuwetere iye tika inyui, na agai. Kikokira gorilo woku nyuba, nodiyare kuwa, mutumia norare kuwa, na siena sirare nyuba. Tika nema na iba maro kila marata hivya, siyana siyakoti kituwa girari ya tiyadaisi. Shigirari guo, noga inakari ni mune ne, hayo nelie kiguo kugi. Siyana siyana shiroyo, shirato ro kugi. Noga ini mune ne, atiku tirikidu utamwana, karamuwe wode, odhiyete. No ido shirawa kuiru, na ulea kuha na marake onani edoro odheli, guide tu inashiwaha, neishi muwele. Tirikidu turite, kinyadashi kinyadirite ni unani, hana oro guo. Tuhawaya teithio, kulea togole ito, nadu, eduega, alemagitu teithio. Thank you. Kwa jina Marito. Kwa Marito, kwa jita kwa Paris Njoki, ndi mwikari wagoko. Ila niturako liyo neke mako kenene muno, bura yurete, ashiari matirale kuo marare ifaroa, bura elaura, elauna mirago, elauna geti, shiana shirare elaga iguru. Lutoko hoya ediega, ule magete theiri ya family eno, nyoba haku hiko mina kedo, matire na mattress, matire na meregeti, matire na irio. Ona hithi wea, ale marale na irio magete ithene shiraku ilo shiode ne mai. Nige hoya Susan ni keheka na MP Wito Mamba, ati theiri ya family eno, tono mago kako hoya kura.